Hapa mkaa Kahe tunaishi vibaya, hatuna cha kukula, tuko naenda tumikia watu kutupatia makuta. Nakutana ni shida kupata kibungu ya mtoto. Hapa mkaa Kahe tunaishi vibaya. Ona nyumba yangu, mlango ni hii, tunafunga nayo. Kwetu nalala ni hapa. Naona kwa watoto saba nalalaka, cha kujifunika ni hiki. Ginzi tunakula ni vibaya. Unaona ginzi tunaishi ni kusema kama na nyumba zetu kwa amo. Naona hapa ginzi wanavuya, be tunaishi vibaya. Basi ya kulala, ya kukula, ginzi tuko ni vibaya sana. Thank you.